Minister kuomboleza Mama Region Ebi. Tuakukaribisha sana Archbishop wa ADC. Karibu sana kwa sehemu ambayo ni muhimu zaidi. Ameandamana na mkewe Mama Mission wetu. Nimeona Mrs. General Secretary na huduma ya Mwenyezi Mungu inaendelea pamoja na wazee wa dini. Sare okwezo menye Yehova nyasaye bitu omena miguru obe mwami kigirani shoma ya Mama Region oyo mwami mwana wobo wabe katuli gali muhuri arangwe Mama Region miyinzi ya yakokola Yehova nyasaye mubihiga musabatia mu ADC na makanisa gosi ga Kristo Yehova nyasaye mosi moya agenda na agenda zalingana lilio obora mwami mutigale mungerengana bosi waya enza nabo mwami babe ni mirembe ifamilia yeye mzee wake Danson na bana na bisukuru numugizi gosi kukusala Yehova nyasaye huyu ni mama yalinda laga Yehova nyasaye huyu ni mama yalinda laga na ibe moyo murahe kwa mwego usaba kande abatiga mwami bigi babeni moyo murahe kuri mama ebi Yehova nyasaye ibuga nalirie ligasizwe bado kihana basiomi kutwa muzimbega ni zimbega kubabeka kwibe obagasizwe babisando na bakunza kali na bana bobo wako tuma kuri kanisa kusare kobo Yehova nyasaye bagasizwe ibugana ireri honye binge basengere ni risobera kuri mama ebi ugasizwe kuhamba nyahara ni risobera ni kanisa iri mwami gabe ndio na ganareke muzimu za Kristo mami bitu. Karibu sana askofu mkuu. Nimeambiwa pia ameandamana na katibu mkuu Reverend Mahero. Karibuni sana hapa mbele ili muweze kupata nafasi yenu na kuhudumu. Asante sana Reverend Okiro kwa nafasi hapo. Karibu sana Archbishop. Baraza la wazee mje hapa nyuma, kuna nafasi yenu tumewaandalia. Asante sana.
Yehova nyasaye gasiza kiduma Nibugana liya mama ebili gasizui Abasemi obe hano Zikabila ni zikabila Yababosi mwani jebana wababu walomba Obe hano bagasizui Nibugana liya gasizui Basemi obe kundila baza bagasizui Ango ahibi habe nimirembe Yehova nyasaye kwa zaka gosi gabikuli kibi Naka naliki muzingu za Kristo mwami bi Amen Aya kwa nafasi hii Nafasi hii kwa heshima ya Mwenyezi Mungu askofu wetu amefika na mlisikia vile nilivyosema mwanzoni tulipoanza ibada hii na kwamba akifika programu itabadilika na tutakuwa tunaingia kwa kipindi ambacho kimesalia ili tuweze kumaliza kazi ya mama. Na tukasema kufika saa 8 kamili tutakuwa tumemaliza mkutano huu ukielekea kwa mazishi. Kwa hivyo askofu mkuu na kuahidi ya kwamba ikifika saa 8 tutakuwa tumemaliza kazi ya mama Ebi. Reverend Kiraka, imba wimbo mmoja ukaribishe huyu mjane sababu huyu ndo tulikuwa tumewacha peke yake azungumuze kama mzee amefika. Yabakuta wazira ku uranhiruka kirango nitewa Ebejwe imi ulitawuzwa Nuhuli kuhuli uweza Nangunanga sendewanga Natura hoi ingaki Ilona kuyizira Yabakuta wazira ku uranhiruka kirango nitewa Sini wana mwenye wanyange I'm a hundred.